Eh, sasa nataka kurespond na mi, Babu Owino ameniita mimi, I'm a villager, I'm a madman, I'm a God must be crazy. Nataka niulize, ati kwa sababu nimemwambia amejirate highest, kuliko, kwanza kale wamekuja kitu kanaitwa kapoli truck. Ako kapoli truck, ata yo poli truck yenyewe, ata ina fans kwa Twitter, wamenunua, wanakuanga na kale kwa ofisi pale hapo kwa Inange Street. Wanakaanga pale, wanakaa pale wanajireta toko juu. Nataka niulize, Babu alafu ananitusi mimi. Nataka niwaambie wewe Babu Owino, ya kwamba number one, hakuna kazi unafanya hapa Embakasi East. Hapa Embakasi East ni kanjo wanafanyaga kazi kama yote. Tutembee na wewe tuambie audit tunafanya hii na hii na hii na hii. Hii mchezo mnafanya down mkuje mashinani, muone kazi ambayo tumefanya hapa. Kwanza wewe you cannot call me at a villager and a madman. Kwanza wewe from next week tunako Oster from being the secretary general wa young parliamentarian. Wewe ulipa pesa za young parliamentarians kama mkaenda mkasaini pesa mkuu imekuja kwa hiyo ya nini na mkuu imetoka kuraia na mnachukua pesa hata mnafanya wale watu ambao wanafanya kwa hiyo organization yetu ya young parliamentarian wajalipo mshahara mmetoa 1900 hata kama wewe Babu Owino you can remove 900,000 pesa kidogo kama hii. Na wewe unajiita unaita mimi villager. Si wewe ndio villager? Wewe bali wewe umekuwa student leader huko mimi pia nikakuwa student leader kati wewe uko Nairobi. Wewe uko mlight hata mimi pia ni light skin. Unanitishia nini? Hata mimi niko tuna gari kubwa hata kuliko yako. Nini unanitishia? Eh bana, acha bana. Hizo vitu zenu.